Kwingineko, mabingwa wa Cecafa Vihiga Queens ya Kenya wametengwa katika kundi ba la michuano ya kuwania kombe la klabu bingwa barani Afrika kufuatia draw iliyoandaliwa leo jioni nchini Misri. Vihiga Queens sasa itachuana na miamba wa Afrika Kusini Mamelodi Sundowns, Asfa Klabu ya Morocco na River Angels ya Nigeria kwenye mashindano hayo yanayojumuisha timu nane pekee. Timu hizo nane zitashiriki kwenye ligi hiyo itakayoandaliwa kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 19 mwezi Novemba mwaka huu nchini Misri. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha habari za sporti. Tucheze tena hapo kesho. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, narejesha usukani kwa Beatrice Gatonyi Ngetich pamoja na Ahmed Juma Balo. Nakutakia usiku mwanana, kwaheri.